ndisiye none nako tizawo nane ndone nako mundi uzu uyobo itane cha eh nditaniza na ndo itaniza moka uyu nombelo na wataniza moka ndio kande moto anye ta koma nane nako no twende no beste aina shida kabisa nina mundu uzu ba ai mundu wa na ina mtu ataniza ni nake already kiuni kinu ni selenye. So you know come to our gate. It's a pony what ni pandu benu ni. Nani you? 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 No, what time is it? No, it's about the way to talk about and discuss Nessa. E. Pess you deliver. E. Pe mundo, pe ex wamundo. Kilamundu ni ex, on a big ex wamundu ex, Kilamundu ni ex wamundu. Oana, I'm the drama. Oana, no one. Go back and get a hop of Oana, quick you want better. E. One little quick young better, new egg young better. E. Kumanisha, who soon never seen any one. Lakini toka tani no you toka tani no to bitu atani sia to atani sia pa hai maana ma tu kisau tu ganite hai wewe ni anita mete mama wewe ke anita mete ni atani sia ni ndivyo ni kukoje wa boze nai relationship ya mbinje ba kitu cha bia maana kuna wewe ni una interest nitawezi una interest na kwa leo nako no mama mkibeti cha kikoso ni mundu ni manje mundu ume usino wenda kibeti cha kwile cha. Ano ikiwa na tia doma na we hozo nuhu hozi hozo kwa kalama hozo kitui sawa it's okay nitwe kula siati umu ndende ni wasio kitindo nitwe kula siati pia nana uwa maa kwa kala na mwa na ama imezea kibetichagu kala anyanya umamu kibetichagu maa umezea ukenda nwa mewe na noma na noma na we ona hivi noti uwa mwa la niende tena kwa mwa kibetichagu no hivi ya mwono tawili nuhu kwa hivi tomo yes I am threatened. Ndwe mako manani. Kwa mwugulia kule noma. Mwenuwe zika nama mbeshte. Nimaliza ni yeyweti. Do you know that?